Traveler. Leo niko Mbagala, nataka nikutembeze Mbagala, tutembee pamoja uweze kuona Mbagala na mitaa yake, uweze kuona maendeleo ya watu wa Mbagala, uweze kuona hii miradi mipya ambayo inajengwa Mbagala, uweze kujua stendi ya Mbagala ya watu ambao wanaanzia Mbagala kwenda Lindi na Mtwara au kutoka Mtwara Lindi na mpaka Mbagala hapa. Naitwa Swahili the Traveler. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zangu, naomba ubonyeze neno subscribe hapo chini. Pia kama umependezwa na video yangu, tafadhali sana naomba unisupporti kwa kubonyeza neno like hapo chini. Pia unaweza kaweka comment yako, kuniachia maoni ni watu wanataka niende nikakuonyeshe eneo lolote lile ambalo unaitaka hapa Dar es Salaam, nitakwenda kwa ajili yako shabiki wangu. Nakushukuru kwa kuendelea kutazama video zangu kila wakati. Mimi saizi nataka nishuke kule chini. Hili ni eneo la soko la Mbagala la mwisho. Nadhani unaona machinga wengi sana maeneo haya. Paka kule. Hapo mbele kuna stendi ya daladala ambazo zinatokea mjini, Kariakoo, labda Kinondoni, Kawe na maeneo mengine wanakuja kushusha hapo mbele. Na hapo kuna mabasi pia ambayo yanaanzia hapo kuelekea Lindi na Mtwara, ambapo uelekeo wa Lindi na Mtwara ni huku. Huku ni kwenda kusini nadhani unaweza kuona. Na kuna mabasi makubwa naona kule yanaelekea Lindi na Mtwara. Basi naomba nikutembeze uweze kuona soko la Mbagala, pia uweze kuona stendi ya Mbagala. Endelea kuwa pamoja na mimi uweze kuona maeneo haya. Pia nitakwenda kukuonyesha uwanja wa Zakiema, ambapo matamasha mengi ya michezo ya wanamuziki mbalimbali wanakuja kufanya matamasha yao hapo. Pia ni eneo ambapo wanasiasa wanafanya mikutano yao ya hadha na mara kwa mara maeneo haya. Nakumbuka mara ya mwisho hapo wamefanya ACT Wazalendo walipokuwa Dar es Salaam hapa, walifanya mkutano wao wa kwanza hapa Zakiema. Utaenda kuone ambapo mkutano wa hadhara ya kisiasa huwa anafanyika na matamasha ya muziki, matamasha ya nini anafanyika pale Zakiema, uwanja wa Zakiema. Chao. Haya mabasi unaoyaona mengi yanatokea mjini kama ile la Mbagala Kawe. Hizi nyingi zinatokea mjini mjini zinakuja huko. Alafu kuna stendi ya upande wa pili kule. Ndio kuna magari ya kwenda shamba Ukwilili, kwenda Kimanzichana, sijui kwenda wapi. Watu tupite upande huu. Ya tembo. Kalifanya kazi gani? Pao tukona. Eh, sasa. Wewe hapa. Magari ya Mtwara. Kana, no. Umekubali? Hahaha.
Unafanya tour kidogo ndani ya stand hapa. Na kitu ambacho ujui inapaswa nikukumbushe ni kwamba jimbo la Temeke au wilaya ya Temeke ni eneo ambapo kuna wakazi wengi sana, ambapo na kula za urais nyingi huwa zinapatikana hapa. Eneo ambapo kula nyingi nchi hii zinapatikana wilaya ya Temeke. Nadhani unaweza kuona hapa ni mabasi ya kwenda mikoa ya kusini huko. Nadhani unaweza kuona. Jamaa anambia niambie stendi mbaya nyinyi ambao mnadhaza maji na matofali. Sasa kaona bado haijajengwa, lakini naamini huko siku za mbele mambo yatakuwa mazuri tofauti na hivyo kwa mwanzo. Nadhani unaona mabasi ya mikoani yamepumzika hapa. Yajiandaa na safari. Kwa mako. Nje huku tuliingilia upande wa kule malokia hapo. Huku ndani mimi sina ziada, natoka naelekea Zakiem pale niweze kuonyesha kiwanja cha Zakiem ili niweze kukamilisha video hii. Hapa ndio eneo la kutokea magari ya. Stendi, eneo la kutokea, tutokea hapa. Hapa. Ah, unaweza kuonekana mwanangu. Nashangaa. Hiyo ndio kamera yenyewe. Eh, mwanangu. Watakaonekana huko Lindi wa kuone. Kwa hapo kila kitu. Wanakuona mpaka Ulaya. Watu wa Bagala karimu sana hapa. Hii barabara kuu, tunarudi barabara kuu. Kwa sasa hivi tunaelekea uelekeo wa kule. Upande wa kule. Hiyo kuna kitu kinajengwa hapo, sijajua ndio soko jipya linajengwa huko lingine, hata sijaelewa. Lakini ngoja ni kupeleke kule. Mwanzo nilikwambia eneo la Temeke ni eneo ambapo kula za urais huwa zinapatikana. Kula za urais usipopata hapa basi huwezi kushinda, kwa sababu hapa ndio kuna watu wengi sana, kuna kula nyingi na kava za stati zipo sana. Sijajua idadi yao hapo milioni ngapi wanaoishi huko. Karibuni sana wateja. Estamos me acaba de atu de 3500. Estamos me acaba de atu de 3500.
Sasa hivi tunaelekea upande wa pili wa barabara. Tulikuwa kule, tunakuja hapa. Sasa tunaenda huku kwenye eneo la uwanja wa Zakiem, ni huku. Endelea kutazama video. Kuna watu wanalinda, kuna watu wanalinda, lakini ngoja kama ni watu, niko na kazi ngumu sana kuwafanya muenjoy. Tunavuka upande wa pili wa barabara. Mshikali hataka onekane mwanangu. Mwanangu anapambana hapa, anaitafuta kesho yake, au sio? Pamoja kaka, pamoja. Ngoja tuvuke hapo. Huku zinazotokea mjini zinaenda tulipokuwa kule kwenye stand. Kama kawaida, watu wanapambana tafuta kesho. Pale ni kituo kipya cha mwendo kasi cha Zakiem, itakuwa hapa magari ya kutoka naamini huko mbele watakuja. Mwendo kasi zitakuwa zinaanzia hapa kwenda Mbagala kuu, huku juu Mbagala kuu Kijichi. Hii project ndio sijajua, inabidi nijue ni project ya nini, maana ni eneo kubwa sana wanajenga. Kigamboni ni kwa kumjua, ngoja tuendelee kuzurura huko. Tunapatikana Mbagala Zakiem, opposite na hospitali ya Zakiem, pamoja na Mbagala rangi tatu, stendi ya shamba BS. Kwa mawasiliano zaidi, gari za Kigamboni pia kubwa hizi hapa, zaenda Kigamboni wilayani kule na inakuja hapa Zakiem. Wema aku. Ziona hizi za Kigamboni.
dada zote zinaenda Kigamboni hizi. Nadhani unaweza kuona. Inakwaje babu? Kama kawa. Okay. Za Kigamboni. Hizi naishia feli au zinaishia wilayani? Ah, hizi ambazo zimeandikwa Kigamboni zinaishia feli. Alafu hizi za wilayani haziishi feli. Naonyesha watu uzuri wa Mbagala sio kwa ubaya. Kishafika uwanja wa Zakiem. Ambapo uwanja wenyewe ni huu eh. Hapa ndo kuna fungwa ma stage. Hapa, kuanzia hapa mpaka kule mwisho kule. Huu ni uwanja wa Zakiem. Ambapo mapema nilikwambia matamasha mengi ya muziki, ya kidini, ya kisiasa, mikutano ya kisiasa ya hadha inafanyikaga hapa. Watu wa mwisho kufanya hapa mkutano walikuwa ACT Wazalendo. Hapa unaweza kuona uwanja mzima ni huu, kuanzia huku. Huku kote huku. Kwa tuende mpaka mwisho kule, tuweze kuona kwa uzuri. Mwisho pale. Mimi sina la ziada, naamini utakuwa umeenjoy video hii. Naomba uniunge mkono kwa kubonyeza neno subscribe kama uja subscribe. Pia kama wewe kila wakati unatazama video zangu, ni kushukuru kwa kusema asante. Naomba uendelee kunisupport kwa kubonyeza neno like. Pia unaweza kuweka comment yako hapo chini kuniunga mkono. Mimi sina la ziada kutokea huko Mbagala. Ni siku ambayo imekuwa nimefunga. Leo ningekula miguu ya kuku. Maeneo ya Mbagala huku kuna miguu ya kuku eh. Huku ndio eneo unaweza kupata ngozi za kuku zinauzwa, vichwa vya kuku, mpaka kucha za kuku wanauza huku. Unauziwa kwa mafungu. Ikifika jioni hapo una enjoy sana. Mimi sina la ziada, nikutakie kila la heri.